kwa Uganda Lifestyle, mzee Salina Sif, ndine Mutebi Mahadi. Tukua mauli dago, agenja wu, unu kubangu tambuli yako. Kubanga tepo zolo kusharinga na baada bamanya, no liking no commenting abiyo na, so kubanga tetu guwelekana. Rose Constructions, bali kuno tumisambu, munana, chinana, munya, misambu wa mchenda mutano. Ya kuzimba miwakami mgendo kuogela, tewali chidala. Mbwa mgena kuogela bilala, ata mbuja kunyumia tepo zi umurundi munana. Hey, kastoku wenambeyo, ya kuzimba miwakami mbwa mwogela. Spice Diana ne Cindy waleka tebaguisa nyabuini oba buli umaloza nti munene kumune. Cindy avudu na gamba nti Spice Diana achari mwana utu watu wagira ku music nozani miaka achari muto kuyiri na hiyo utu watu wagira ku music ya gamba achari mwana nyo ilaye Spice Diana wanja ulo nyo music industry ya Uganda ino nebeo gedu vengu kubanga tempo zi we wabate muzina watu zitege kabwa Galaxy bajitani? Bajitwa Galaxy ya ni Galaxy FM Galaxy zina watu zezo Spice ya tute ichinawe choku mchala umuimbia sinzo kubanga kulachi ngalawi kabulunji bili kumina muinda songa te Cindy ya vudeo na watu ya dancehall mchala sinzo kubanga kuwa dancehall Cindy tia demative na watu ya daloza asolo kubanga atuwa liri ya Spice ya sudo kubanga atuwala echita sosi na gama nti yes Spice ajitute na ye nchari wa manyo nchamu singira wala atela na ugubo mwaka ugubuka Spice musinzo kubachi kuba music ye wachituwala ya wachiroza utali umatibu wa Spice wa Cindy ku Spice winache umuongira ko oba mwuzi wa Cindy nchi mwuzi ya gama mwuzi wali mwuliko lidebozi wa damis ti mwachi na yeti independent artist utumia chiyo gilida ye kubila ye kolela ye kolela kitu kachi ya singa Spice kuko kujuza kuketi obu which is Cindy Lee njia leo for 10 years kwa za Spice ya kuwa Freedom City ya before wa wada wata watandika Spice ya wakua Freedom City wa wakozi na yeti Cindy miaka jamaa zemi tatuwa bili ya naa imba miaka kumina mkaka nga yeti nge deji nga kuminevi mwachi tega reo nanga liku top takuiza kuketi obu wa chale chisele chitu kitu kachi ya musinga in terms of music na vichi Spice hako Spice kwa zini wani chata generation wala imbi wa Afrika jishi singo batagula osoba angu uimba jesho njyo imbi anga tesha aliyo kana generation njiwa Spice Diana wachitege miaka ili mukaga sate biro vewa singo obonji kati Cindy amata niso babu uka ambi ya imbi anga waiba wachaba li miaka ya Cindy wa imbi anga wa inkana amba afumutuwa kiza na kina mbifu lukula wa music tewa tabi na kuona watu zizo ku internet na vichi wa bitu wa muda yes. Sasa utaona wana kuvira au ti music wa generation hizi. Oga vima to vitegeera, kwani una wa vima bas vitegeera, sija ku down kulia. Kinga imbe baba rapinga mu Uganda ba single bunji. Si vitegeera because tayo ku generation yali ba old school rappers wa zamba nga ba baba luko. Alifiki wa imba bas vitegeera cha kidani tamani. Abata banyi kunze wa generation yali enkadde. Obo chege asuka chi kubuza imbe ambi bafuna. That's why maybe kwa chuo kuvira ba imbe. Chuo chita na generation. Nina chende buza. Then it's awali za Uganda. Osentiste ya vula because it's an activity. Osoko dunia next year nga uja zijewa tezi chariwa. So no. Na wadi ziwa yoga zini tezi mimi. Nina chende buza kwa imbe manu. Nadala kumusonga ya wadi zino. Tujikia mungi nyono omwalo ya wangu tezi neza zino. Omwala. Spice. Zali za high people. Ya vayo na avuruga. Nagamba tezi na credible. Kwa tizene na chizi muongela kwa rahuta wangula so nga tiguli umuwa kugomu na yari ya kulachi ya wangula katine Cindy ukukua nti ya wangude ya yogede tuya yogede kumpaka angazo ni waki umimi kwa wada ya kuzo chini ya mwagede spirit yo cruising ama fika terimu wawo chitegeira mtuwa mzungu wa mkuba someone can't congratulate ya mtuwa wangula ya terimu mwafika mzungu wasati ya mkuba wakalu president ya soko sinye kwa kubo yuza timu ajitwala kechi kopa wasati ya mkuba jatikanya mijiozi nini wafife mpia jine jama sada jine ayineji kajyo shimilewa biba bigina waka amba mje waka tenuja guu angulia so spirit yoku losing amafi natenda vila amu wawochi tegeira iba tuza chimu kuangula atengi yunduwa so wakena mge mge suka mbantu uomu wadi subira yoku wangula suyo kuangula kuangula wukule magana wukule magana luwa mu music nga mwa imbi wanji mifadja lifili yiba jisingo mungi wawochi tegeira chingo kena mtimu kazi makumi ya avili imesaji okuda wasije singo kubere minji
Wacha pyo nyabiro. Wacha soka tiyo spiti mu Afrika tedi imu. Wanda wadi zo zagwa. Buwe njini ya wimbi atiba wadi zika pei ni inga. Kama wadi nesi kuwa za inga za incredible. Kulunya wadi zisi ya simungana kati ziri imu. Wacha tegea. Ni hati wadi kuwa doji tuwala. Doja kawa wana. Nzee mkubakiriza nti omuimbi Spice Diana ne Shiba. Miyake jisimbia imawega kawa. Shiba kuba 2014. Baba de waguru nyo. Kwa 2014 ye best female artist mu Uganda. Yes. Miyaka nuzibili ya sato Shiba ne Spice. Baba de waguru kukuwa imbi ya bala. Echo nze buwe nchiloboza. Kusenza kuhimbi. Kata Shiba tumeta kwa Spice. Shiba kilasa apati. No. Simu geza yeah, yeti beka. Mbani na wakuki. Dasika yeti beka. Na ye. Music. Nti baba de kukuchi. Kutop. So doza ati kati. Sindi ni mkwa demu. Ati sato sana bela. Ati sabde yaka imba kamu. Yeah. Which take a bumpata. Yeah, to sort of bait. I think I'll call Kafra promotion in Garumba Shiba, Sminava, collect part of Vichi. Can I keep it with your Fuka heat? Nicosa T and your job. But it's in your cabin to win. You never you could TNS. Shiba, the collapse, Sminia dummy, go never hype. I think Cindy currently, Yanis for Julian. Kumuli muimbi reje ni tetaina mdiwali kumye mwenye mwenye yao. Mwishi tegea. Suka tina jina feeling. Kule jina wagamba kuwa kuketi obo. She can feel it. Ibate mana. Mwishi tegea. Suka tina chidi wone inga. Lulachama tubipi mida nyo kuketi obo. Uli wajibuba gamba basi. Wati nyo imbi wanawa bebe lubagenda hao. Ya. Tuzo kwa chifu chetu ino vaa. Anakuwa nambole ya joku kuhu. Nambole. Nambole ya likuwa nadamu kuwa nambole. Unalea mwakano mfuka waka dongo. Ani wa gina gule motoka. Ani. Leo pazo. Na kubache. Dazaino sulu kumi lukumi. Ninga wala kuhuli kwa misu kubaba atakika hivi. Dazaino sulu ndaka? Lukumi lukumi pa head. Mkubuli leo? Nisha yade chavu hile niti ya. Tuka liyo ni hata insone ya wadi zo kuwate. Na wakamane mjibu zizi. Yitu ya wadi zibu mizibu. Zibu na wazanyi ya wazanyi mpia ni wakwa wati waina baroni. Ani wazi franga ati wazi kuwate. Sinite mobile kakulesi. Nga siniati kwa sinia futubola. Wadi ka tuteka wadi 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 agami nti yes Spice chitufu wa wangu de tamwogende kwa specifically agami nti ye 2019 wakili ya kaka siza nti akubye ila aloza nti ainache yongende kwa chamai new music industry ya Uganda ila aloza nti achari nyo wamai ilane miyake jijia mchamu ulida so binebya wadzi na china chi mwizo kuwanga bazi tuta bazi tute na yenga sindi achari superstar ila achaba wa music ya achikolecho mzendo chensingo kwa gala kolecho facho kuda tempos mukulingiriza buntu mpo kutono tuno wasoro kuelekeleza nokubanga ateba nabana ina bazambu za mali by the way kati abayimbi ngabano abayina kuzambu za Spice mali ina kukubiriza bala kubanga bakola nnyo facho kuda mbono vita uchi chicken fight and we see ya bena yenge nenga za songezo ama hat eza Cindy kwa sa tempos zilombi Spice Diana Cindy by the way alifanywa lwente kateke chicha ino kubanga zako. Kuzi mtu bulu wakula kwa muna fugo teko kubanga ulimuka. Wawa muna zinti umwako ugude toko zeji. Tokuge katia hako yeti. Mnaela kuhimbe na kukenda kukolabos. Yeti ni imagination ya collaboration ni nyingi. Titi mimbe so kuwa single zinga yeti ingiridi. Mwoshi tegele. Ya asha ino kola. And then tuwa gira kuwa nti ya kule kolabos vaa imbe. Esa we narirugu. Uto future umwako. Uto tewe Uganda recordinga audios. Watch together. Madenti uzuwa music wa Uganda. Walimba lufuma lero. Alukula lencha ni lufuma. Nyasa recordinga na alba minabanga lipiki na hati. Nyafuma mrodi kumu. Okoto tishikana kwa angu ulimu wandisi. Waku sikana writers balala. Alicha nsuka hii ye wandikila njimba kuba. Abantu wa kubala kanda hipo kutuwa wandikila. Tusateka ikambo vya yagala. Ya hii ya chayagala. Nyemu bijia, mstudio nga afunye page. Kati yeche angu nyo. Wandika album na ajita. Nazaro mwana nga music ya tabula ku radio. Chaino kola. Yes, sindalera sanyo. Wa sindi nga manyo bulunje nyo. Bumpa tendo za kaimba. Kaba dena ko kasodo kubanga kamu tuwa liliza pako mwako wendeko. Neguno kachakuba na hemu nae. Gawe tuwa gamba kwa nunti music. Omujisawe mieze sato. Akaimba nga tebali kalala nyo. Uja kwesa nga te mieze mna. Ilawa wabanabe luto na ila kusinga. Bina dako na abiru ajaku danga linga ate akubomu kubi ya na masu. So ya mbele yo na henga mbele ya vude kuswaisi dana kubanga ya wangu de. Echo mchalo muimbi ya sinze mbele kuna muenda wali mu zina wats esteke wa radio ya Galaxy.